Yo, yo. utakutana na watumishiutakutana yo, yo. na Swahili, dos, poti, viyo, yo, yo. utasikiliza nenoni yo, yo. mahari pazuli yo, yo. uwanja wa injili yo, yo. afrika nzima Swahili, dos, poti, viyo, yo, yo hualigane mpenzi mtazamaji wa hope channel tanzania popote pale ulipo ndani ya tanzania na kule nje ya tanzania ninakukaribisha katika kipindi kizuri kabisa kipindi cha machweo ya utukufu na jioni ya leo linalosoma zuri rafiki yangu usikae mbali na tv yako somo la leo ni zuri mtazamaji nalo linasema yesu atafungua minyororo yetu ni minyororo gani yesu atafungua je amewahi kumfungulia nani minyororo je unatamani yesu akufungulie minyororo endelea kuwa pamoja nasi na kabla hatujaanza somo la leo ninayezungumza nawe ni mchungaji justin rafael kuja kutoka mtaa wa buhemba na tuombe mungu mwema tunakushukuru kwa sababu umeruhusu mchana leo mtumishi wako aendelee kujifunza habari njema kutoka katika visa vya biblia wewe mungu utufungue minyororo ikiwa kristo amani kuna somo ambalo ninatamani leo utufundishe ni namna unavyoweza kutufungua minyororo somo hili likambariki mtazamaji nasi tukabarikiwe pia kwa jina la yesu amina karibu katika somo zuri kabisa linalosema yesu atafungua minyororo yetu yesu atafungua minyororo yetu na leo tunakwenda kumwangalizia mfalme mmoja ambaye amekuwa mfalme mashuhuri sana katika historia ya biblia mfalme ambaye amekuwa tishio kwa miaka mingi mfalme ambaye amechukua hatamu miaka ya 41 mpaka 44 baada ya kifo cha yesu mfalme ambaye baba yake alikuwa anaitwa herode mkuu herode mkuu alipata mtoto aliyekuwa anaitwa herode agripa na mtoto huyu alisifika kuwa na tabia ya kuwakataa watumishi wa mungu kuwakataa mitume na kuikataa injili ya mungu herode anayetajwa katika kitabu cha matendo sura ya kumi na mbili ni herode ambaye alikuwa herode muuaji fungu letu linasemaje katika kitabu cha matendo sura ya kumi na mbili kuanzia fungu la kwanza anasema panapo majira yale yale herode mfalme akaf, akanyosha mkono wake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa akamua yakobo nduguye yohana kwa upanga na akiona yakoa imempendeza oh, imewapendeza wayahudi akaendelea akamshika na petro siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa alipokwisha kumkamata akamweka gerezani akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde akitaka baada ya pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu biblia inasema ya kwamba panapo majira yale yale mfalme akaunyosha mkono wake katika historia inaonyesha ya kwamba mfalme huyu herode alikuwa na sifa mbaya wakati wa sikukuu sikukuu hizi za pasaka alinyosha mikono yake kwa watu wa alinyoosha mikono yake juu ya watu waliopakwa mafuta alinyoosha mikono yake kwa manabii alinyoosha mikono yake kwa mitume na majira haya haya alimuua yakobo na majira haya haya anamkamata petro na kumweka gerezani ndugu mtazamaji herode ni mwakilishi tu ni mwakilishi ni mjumbe wa ibilisi alijaribu kwa namna zote kutumia mbinu zote kukwamisha kazi ya mungu isisonge kukwamisha jina la yesu lisitajwe kukwamisha kuhakikisha ya kwamba watu hawaponywi watu hawaombewi watu hawa hawahudumiwi hawa, hawa akaamua kunyoosha mkono wake na kuwatenda vibaya watu wa mungu biblia inaposema majira yale yale kipindi kile kile katika historia ya biblia inaonyesha kuna wakati petro na wenzake wamewahi kuwekwa gerezani na malaika akawatoa katika sura ile ya tano na sasa tuko sura ya kumi na mbili majira yale yale inaonekana yakobo alikamatwa na kweli al, alichinjwa na sasa petro anakamatwa petro alipokamatwa biblia inasema ya kwamba alipokamatwa waumini na marafiki zake na mitume wenzake hawakuwa na nguvu nguvu za kutazamana na mfalme kumwomba amwache mtumishi wa mungu petro hawakuweza kwenda mahakamani kujitetea hawakuweza kusimama mbele ya wale maaskari waliokuja kumchukua ili wapigane nao jambo walilolifanya mtazamaji inatamani nasi tunapokumbana na shida ada za namna hii nasi tufanye kama walivyofanya watu hawa ili lilikumbuka ni kanisa la awali na kanisa hili lilikuwa limeshikana biblia inasema katika ile sura unaposhuka katika ile sura ya kumi na mbili fungu lile la kumi na mbili ya kwamba walienda katika nyumba ya mariamu nyumba ya mariam walipofika wakajikusanya wakaimba wakamwombea petro akiwa gerezani hilo ndilo jambo alilofanya ni mara ngapi tunapopitia misukosuko tumekumbuka kurudi chumbani kurudi nyumbani na kuomba ni namna gani tumekuwa tukitatua matatizo yetu ndugu mtazamaji kanisa lile jambo alilolifanya ni kumweleza mungu ambaye ndiye aliyekuwa amebaki msaada walipotazama mfalme hayuko upande wao walipotazama viongozi hawako upande wao walipotazama askari hawako upande wao aliye upande wao mwenye uwezo wa kuwasaidia ni nani walipojihoji na kutazama msaada aliyebaki alikuwa ni yesu wakamtazama yesu wakamweleza yesu petro walipokuwa wanakuja kumchukua biblia inasema ya kwamba askari waliokuja kumchukua ni askari waliofunzwa vizuri askari wenye uwezo sura ya tano ya kitabu cha matendo kinawataja askari hawa kama majemedari makamanda ndio waliokuja kumchukua askari wenye uwezo mkubwa uwezo wa kisaikolojia uwezo wa kutumia silaha lakini uwezo wa namna ya kumbana mfungwa wakampeleka kwenye chumba maalum chumba kilichokuwa kimetayarishwa kwa ajili ya mateso makubwa walimwogopa petro kwa sababu walifahamu ya kwamba man, panapo majira fulani kama haya aliwahi kutoka gerezani waliogopa ndio maana mtu mmoja analindwa na vikosi vya jeshi bako ya jeshi inaletwa kumlinda gerezani askari wanamlinda anapokwenda gerezani wanamfunga minyororo wanamfunga miguu wanamfunga mikono kumbuka somo letu linasema yesu atakufungua minyororo yesu atakufungua minyororo watu wale hawakusogea kwenye jengo lile wala hawakusogea gerezani lakini walienda nyumbani wakapiga magoti wakimwombea petro aliye gerezani akiwa gerezani usiku wa manane mtu wa mungu akiwa hana vazi akiwa hana shati wala hana kaptura wala hana viatu akiwa amevua nguo lakini biblia naonyesha ya kwamba nguo zake zilikuwa mahali fulani ndani ya kile chumba lakini alikuwa amevuliwa akiwa anasikia baridi askari majemedari waliokuwa wamefunzwa vizuri waliokuwa wamemzunguka vikosi vinne vinne wakifanya lindo akiwa amewekwa kwenye milango zaidi ya mitatu milango mitatu mageti yaliyotengenezwa vizuri chumba ambacho wanauhakika mlinzi hakuna anayeweza akatoka kwenye chumba kile kwa historia ya chumba kile kilikuwa ni chumba cha pekee usiku maaskari hawa wakalala malaika alipomulika mwangaza wake ndani ya chumba kile baada ya maombi aliyoyaomba mtumishi wa mungu na maombi walioomba washiriki kule nyumbani malaika wa mungu yule aliyewahi kuja gerezani aliingia katika kile chumba na alipoingia katika kile chumba shetani akatetemeka na walinzi walilala na akiwa wamelala usiku ule gafla malaika anamgusa petro begani petro anashituka anamwambia inuka jivike nguo zako vaa na viatu vyako haleluya mtazamaji haleluya ni ushindi kumbe kuna nguvu katika maombi mathayo anasemaje kitabu cha mathayo sura ile ya ishirini na sita mstari wa 41 kesheni mwombe msije mkaingia majaribuni iradhi lakini mwili ni dhaifu biblia inatuasa kukesha na kuomba na katika kile kitabu cha isaya 43 biblia inasemaje katika kitabu cha isaya sura ile ya 43 uh, na lile fungu la, la la pili biblia inasema ya kwamba upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe na katika mito haitakugarikisha uendapo katika moto hautateketea wala mwili hautaungua moto hautakuunguza upitapo katika maji mengi oh mungu anasema ya kwamba hautaweza kugarishika wala upitapo katika moto mwili wako hautaweza kuungua nataka nikuambia ya kwamba mungu yuko pamoja nawe unapitia magumu gani rafiki yangu ni magumu kiasi gani unayopitia ni misukosuko gani unayopitia ni adha gani unazopitia petro alipita katika misukosuko na kufungwa minyororo mungu anatamani aifungue minyororo yako mungu anatamani afungue minyororo yako usiku ule malaika alifungua minyororo ya petro na alipoifungua minyororo ya mikono na miguu akainuka na jambo la ajabu ni kwamba lile analolisema ya kwamba anakuja na ya kwamba anazo funguo ni kwamba alipokuwa anafika katika yale mageti makubwa akifika mahali pale zile funguo za mbinguni zile funguo za mbinguni zilikuwa na anaingiza kwenye kwenye yale mageti na inafunguka geti la kwanza anakwenda geti la pili akiingiza funguo panafunguka anakwenda geti la tatu mpaka akafika nje na petro akatoka gerezani mungu anatamani atuweke huru sisi ni wafungwa sisi ni wafungwa tumepigwa pingu tumefungwa na minyororo mungu anatamani afungue minyororo yetu je ni minyororo gani iliyokufunga je ni minyororo ya uzinzi limekufunga ni minyororo ya uongo iliyokufunga je ni minyororo ya pepo chafu ambao wanakutesa minyororo gani iliyokufunga mtazamaji leo ninatamani mungu aifungue minyororo iliyotufunga minyororo gani iliyokufunga mtazamaji natamani mungu afungue minyororo yako ikiwa ni minyororo ya kusemwa vibaya ikiwa ni minyororo ya kukosa ada ikiwa ni minyororo ya mtoto wako kutokuelewa kukataa shule ikiwa ni minyororo ya kudharaulika ikiwa ni minyororo ya kutku, kushindwa kumwelewa mwalimu ni mnyororo gani ulio nayo ge katika ndoa yako shetani amefunga ndoa yako amemfunga mme wako leo ninatamani yesu afungue njia katika ndoa yako ninatamani yesu afungue minyororo iliyofunga uchumi wako minyororo gani unatamani yesu akufungulie mwambie yesu wakati huu tunapoenda kuomba ikiwa kuna jambo lililofunga moyo wako lililofunga uchumi wako liliofunga watoto wako liliofunga kanisa lako mwambie yesu jioni ya leo tunapoenda kuomba kanisa linapoingia kwenye misukosuko kanisa linapoingia katika shida je tunamgeukia nane leo tumejifunza ya kwamba yesu anaweza akaifungua minyororo minyororo ya migogoro majaribu vita anasa dhambi yoyote mungu anatamani atufungue tutembee tukiwa huru anasema njooni kwangu nenye nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi cieni nila yangu nila yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi ninatamani ikiwa kuna mnyororo wowote ulio nao tumtwike yesu nila ya yesu ni laini bwana akubariki natamani usimame ninapoomba pamoja nawe baba mtakatifu mungu mwema ninakushukuru kwa sababu umesema na mtazamaji jioni ya leo ninashukuru kwa kuwa umembariki mtazamaji jioni ya leo ninakushukuru kwa somo zuri ninakushukuru kwa kuwa leo unatofungua minyororo yetu ninaomba ukemee nguvu za giza ikiwa ndiyo minyororo ambayo imemfunga mtazamaji ikiwa ndiyo minyororo iliyofunga kanisa ikiwa ndio minyororo iliyofunga watoto wetu kwa jina la yesu kristo wa nazareti jioni ya leo waliofungwa na minyororo ya pepo wachafu chafu minyororo ya mizimu wakafunguliwe ikiwa yesu kuna mtu amefungwa na minyororo ya magonjwa amekuwa anaugua magonjwa yasiyoeleweka ya, ya magonjwa yasiyoonekana kama ni kisukari presha magonjwa yote yaliyo nayo mtazamaji kuungua moto mwili kusikia kichwa kinauma tumbo kusumbua miguu kuwaka moto leo ninaomba ikiwa hiyo ni minyororo ambayo ibirisi alikuwa ameifunga katika mwili wake nendo kaifungue kwa jina la yesu baba mwema ninaomba ufungue minyororo ya kukosa uchumi ili ukatubarikie kila mtazamaji anayetazama sasa ukabariki biashara zao nendo ukabariki kazi zao nendo ukabariki mashamba yao nendo ukabariki mifugo yao